ule ndio ile siku and you are back with the man himself. Kijana amenishtua roho siku moja sikulala. Ganga ndo ama kwa inataka anipe hug. Yo. Bado ni hug sai. Eh acha. Unajua mse? Unabishana mganga atuniambia mganga ache. Ah, wewe ukade bana. Bado dem hug. Oh yeah. Joke hapa bana. Una zangu kwa uji bana. Bado ndo dem hug sai. Eh, mko na nani wewe? Ganga yo. Nani pia nasikia piana nini hapa? Adimza anakatupe mzee atujia. Unapea bwana, yeye hata mambo. Here is God. Wanafusi. Ngoja mimi nani? Simpatie. Ona tushamganga. Cheka tena, tunabonga naona, acha sajio. Haya jitoe. Tu fala. Cheki. Msimpatia gun nani? Nani nani? But leo finally ndo hapa rada mganga hapo. Uko fit? I'm good. You're good. Ambia mafans kitu hapo. Naweza tuambia mafans asante kwa kunisupport na grow naona. Mm. Yeah, napenda kusupport wewe. So kuna mtu pale nyumbani anataka kujoin mchawi original man part of. Hai bro, I'm really rich bana. Mimi ni mrogi. Mungu leta magoti ya nyoka kazi nafanya. Hai mimi ni mrogi mbaya sana bro. Naweza toa niweke hapo juu. Nini? Wewe. Naweza itoa? Juu ifanye nini? Hai. Kazi yake ni hapa. Unataka demu gani? Unataka demu gani? Unataka demu wako. Eh? Demu wako. Hai hapa sasa unataka kujaribu mganga imani. Hapo najaribu mganga imani bro. So hii kazi ulianza lini? Hii kazi ulianza lini? Mwanzo kitu siasa mbali. Job ya uganga. Ni manzo almost ni kama tu totono na get. Nilikuwa nafanya napenda hizo vitu za uganga nini acting polepole. Kumbe nimesahau ni culture ya familia kumbe bro. So ni part of family. Ni part of family bro. Na waganga wengine wako nyumbani, mbona nimekujuki huku mjini? Ah, unajua waganga town wale wengine ni fake. Mimi utembea di streets nikiwa hivi. Streets. So streets na pale mimi nakuwa na mganga kwa na Prado au. Ha? Sinakuwa na gari pale. Sasa lazima useme niko na gari bro. Mbona unaka life yangu public? Najua tu homu anaza niroga sasa. Uni mganga momoka. Na niko na Prado, si Prado. Kwanza ananichomea bro. Limo bro, niko na limo. So sasa hii nikitaka ndoke mbro charge how much? Sasa bro, charge ni kama sasa unataka dema ingie box yako. Si pesa mingi. Mita tu. One M. Na wewe kuna hizi ninaona kwa poster mtaani. Mbona yako usiona? Mimi sasa kan kwa poster bro. Mimi najitambua. Mganga kwa mganga koti. Mimi naweza kuvuruta wewe customer ukuje na nikuchukue pesa yako na ni hivyo. Mimi yangu ni rahisi bro. Usipojileta ndafanya madau jilete. Sasa hii nikitaka kufanya kitu utafanya. Ah? Mafans wa wewe ufanye kitu. Wataniogopa, wataniogopa. Atakogopa. Wataniogopa. Watakataka kunipatia kazi. Wewe mtaniogopa nyinyi si fine fanya. Ah, so this is the Holy Witch. Reach out to him. Holy Witch Kenya. Mganga wa tao. Waambie nani content creator pia. Eh, sasa waambie pale kitu afanye niko media poa. Ha? Media poa afanye nini hapo? Media poa? Eh, ndio yako. Oh. Watu. Bro, ndaroga ikipi. Watu wangu mafans pale endeni kwa media poa, subscribe, comment, like, share. Share your channel bazi grow. Yeah. Support vijana yeye. Unaona mimi mchoi kama mimi mtu mna support wa Seko Street, Nugget, eh? Mimi sina ile ubaya, napenda mni support at Hollywood Kenya. Sawa, shukrani.